Wafugaji katika baadhi ya maeneo kame kaunti ya Samburu na Isiolo wanahofia hasara kubwa na njaa miezi michache ijayo baada ya serikali kusisitiza kwamba ni sharti waondoke kutoka kaunti ya Laikipia ambapo walikuwa wamehamia na mifugo wao kutafuta malisho. Viongozi wa kaunti ya Samburu sasa wakiomba serikali kuu kuanzisha mikakati ya kuwasaidia waliofurushwa kutoka Laikipia. Johnson Keti anaarifu zaidi. Hali ya ukame imekuwa ikishuhudiwa kwa miezi sasa na kuchangia pakubwa katika kupungua kwa nyasi katika baadhi ya maeneo kaunti za Samburu na Isiolo. Hali hii imewalazimu wafugaji pamoja na mifugo kutoroka ukame nyumbani na kuhamia maeneo tofauti ikiwamo kaunti ya Laikipia ili kutafuta malisho na maji. Pale nyetu tumetoka hakuna nyasi. Huko tena nyetu tumetoka ni hivi tu. Ng'ombe kukula ishibi. Hata hivyo, mzozo kuhusu malisho umeibuka kati ya wamiliki wa mashamba katika kaunti ya Laikipia na wafugaji, huku serikali ikiwaamrisha wafugaji kuondoka kutoka eneo hilo. Pale nyasi tumeenda kunyini nyazi, wanakuja kunyini kushika watu. Ba ng'ombe, wanasema tutaua ng'ombe. Baadhi ya wafugaji wanahofia hasara siku chache zijazo na kufika katika soko lililoko karibu mjini Rumuruti ili kupunguza idadi ya ng'ombe kufuatia uhaba wa malisho, lakini hakuna matumaini. Tumekuja kuuza hapa ng'ombe kwa hii soko, lakini tumepata ng'ombe ni mingi kuliko wanunuzi. Ni kama wakulima wanaleta ng'ombe kwa wingi. Sijui ni mambo ya school fees. Wazazi wanataka kuuza ng'ombe ndio walipe mambo ya school fees huko. Sasa bei iko chini. Na mifugo pia imekosa nyasi. Kuna shida ya nyasi pia. Kuna mizozo ya wafugaji na wakulima. Baadhi ya viongozi kutoka maeneo ambayo yameathirika na ukame wanatoa wito kwa serikali kuu kununua baadhi ya mifugo, huku wakisambaza vyakula kwa mifugo watakaosalia ili kuwapunguzia wakulima hasara. Wasamburu East, hakuna nyasi, ng'ombe wataenda kufa. So ningeapeal kwa serikali waweke mpango ya offtake kuja kununua ng'ombe zile ambao wamekonda, kwa sababu hii ng'ombe ni kurudi, watarudi kufa. Na ya pili wajaribu pia kulete nyasi na kulete vyakula vya mifugo ili waokoe maisha ya wanadamu. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Samburu Maison Leshomo amewasihi viongozi katika kaunti nne ikiwemo Laikipia, Isiolo, Baringo na Samburu kukutana tena kwa mara ya pili na kushiriki mkutano ili kutafuta suluhu kwa mzozo wa malisho baina ya wafugaji na wamiliki wa mashamba katika kaunti ya Laikipia. Tunataka tukae wote kaunti yote ine tujue shida iko wapi na tuambiwe ukweli. Tuambiwe ukweli kwa sababu Wasamburu anaumia. Unalipa chamba nyasi, ukilipa unakuja kushikwa tena. Viongozi wanatoa wito kwa serikali kuwapa muda wa kutosha ili kuwawezesha wafugaji kuhama kwa amani kutoka kaunti ya Laikipia wakitafuta malisho katika sehemu za mbali. Johnston Keti, runinga ya Citizen.